الحمد لله رب العالمين، علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه وأشكره على ما يسر وأنعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أرسل رسوله في الهدى ودين الحق وألزم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله غفر الله له ما تأخر من ذنبه وما تقدم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, leo tuko pamoja nanyi kwenye hadithi adhim, hadithi tukufu, nayo si hadithi nyingine, ni hadithi ya Tamimu Ad-Dari. Alimamu Nawawi aliweka ni hadithi ya saba, nayo ni hii kwenye matni. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. حديثي kwenye Kiswahili watukufu wa Islam inasema kutoka kwa baba Ruqayya, kutoka kwa baba yake na Ruqayya, naye si mwingine ni sahabiyul jalil Tamimi ibn Ausi ad-Dari, hani katika masahaba awajulikani sana. Tamim ابن أوس الداري أنا سيما إتي حقيقة متومي صلى الله عليه وسلم زوجه لكن أنا سيما ديني نينساها ديني نينساها ديني نكون سيهيانا. Masuhaba wanasema kulna, tukasema ni kunasihiana kuhusu nani? Dini ni kunasihiana kuhusu nini? Kuhusu nani? Mtume akasema kunasihiana kuhusu Allah na kuhusu kitabu chake kitukufu na kuhusu mtume wake na kuhusu maimamu wa Uislamu na kuhusu Waislamu wa kawaida na kuhusu Waislamu wa kawaida. Hadithi hiyo alipokea al-Imamu Muslim rahimahullah, Allah mrehemu. Hadithi hiyo kaipokea Imamu Muslim, Allah amrehemu. Watukufu wa Islam, hii ndio hadithi adhim wallahi. حديث عظيم جدا تنيتجي السانة عسك وليو تنيتجي السانة عسك وليو هي حديثي تنكسانة فايدة نينجي ميزاني هابا. Na faida nyingi sana
zinazo husikamana na hii hadithi. Nazo faida zenyewe ni faida tisa. Kwa wenye kuandika, insha Allah leo tutaenda taratibu wa minnabihi. Tukanambia, tusitunaenda haraka haraka katika kitabu hichi cha 40 na wawia. Na walillahi alhamdu, faida za leo si nyingi sana. Faida ya kwanza itakuwa ni kuhusu umuhimu wa hii hadithi. Nafasi ya hii hadithi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili, tumemwona sahaba wa Mtume, nadhani itakuwa ni mara kwanza kwa wengi, sahaba wa Mtume anaitwa kunia ya mwanamke. Baba Ruqayya. Kwa wengi watasema ndiye sahaba wa kwanza. Kwa wengi hapa tukiwachia nafasi, tuambieni sahaba alikuwa anaitwa kwa kunia ya mtoto wake wa kike, tutakosa. Ndio huyu wa leo. Na hili swali limeulizwa Holande. Bwana tunasikia watu wengi wanaitwa baba fulani mtoto mwanaume, hata akiwa mtoto wako wa kwanza ni mwanamke usiitwe kwa jina lake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Waarabu wanabagua wanawake au ni aje? Watu wanauliza hili swali sana. Leo tutalijibu kwa matamshi ya ulama. Na faida ya tatu, umuhimu wa kunasihiana. Umuhimu wa kunasihiana katika dini ya Kiislamu. Na faida ya nne, maana ipi Mtume alikusudia kwamba dini ni kunasihiana? Mtume alikuwa anakusudia nini sallallahu alaihi wasallam? Faida ya tano, tutachakachua kidogo tu kwa Kiislamu juhudi za masohaba kutafuta elimu. Masohaba walikuwa wanatafuta elimu sana, na walikuwa wanauliza maswali sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na faida ya sita, kuna sihiana kwa sababu ya Allah, kuhusikamana na Allah. Ili neno lieleweke, mtu atakasema Allah ananasihiwa? Maana Mtume amesema kuna sihiana kwa sababu ya Allah. Sasa Mtume Allah ananasihiwa? Faida ya saba, kuhusiana, kuhusikamana na Mtume ina maana gani? Faida ya nane, kuhusiana kutokamana na viongozi wa Kiislamu. Faida ya tisa, kuhusiana kutokamana na Waislamu wa kawaida. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam aligawa katika hii hadithi nasaha sampuli tano: kitabu cha Allah, Allah kitabu chake, mtume wake, viongozi wa Islamu wa kawaida. Kwa kweli wallahi pako faida nyeti. Mimi binafsi nilipokuwa naandaa hii hadithi darasa la leo, nimefaidika mno, na kilichonifurahisha sana katika kufaidika kwangu ni kuona faida hazitakuwa ni nyingi sana, zita usikamana na zitaendana vizuri kweli vyema na wakati wetu. Sintakuwa na haraka sana, kuna wakati nakuwa na kupia shekhi. Naona faida ni nyingi, nataka nizitoe zote. Leo kidogo sio hivyo, alhamdulillah. Ndio maana na relax, naenda vizuri. Haya, hayo mengine tusipoteze wakati wetu, tuingie sasa kwenye mada. Kama kawaida yangu natumia vitabu viwili
kwa watu wenye wanaweza kuwa na jaliwa kuwa navyo na kupiga jicho pamoja nami kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen al-Arba'in an-Nawawiyya sharh al-Arba'in an-Nawawiyya na kitabu cha Ibn Rajab al-Hanbali jami'u al-ilmi wal-hikam fi sharh 50 hadithan min jawami'i al-kalim Ibn Rajab. Ndio faida ambazo tutachukua, lakini leo nitashamili sana kuchukua kwa Ibn Uthaymeen rahimahullah. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ibn Uthaymeen katika hii hadithi ametuzungumzisha kwa lughatul asr, kwa lugha ya kileo. Wallahi hadithi ni adhim. Hii hadithi inahusikamana sana na gumzo ambalo lipo kwenye jamii kwa leo. Mara nyingi tuna wanasihi watu kwalo. Tunawasihi watu kwalo. Utaliona. Lakini tuanze faida yetu ya kwanza, nayo ni ile faida isemayo umuhimu wa hii hadithi baina ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi za Mtume zinazidiana uzito na umuhimu na ukubwa. Tusikie uzito wa hadithi yetu ya leo. Ulama hii hadithi walizungumzia vikali sana, mpaka Imamu Abi Daud As-Sijistani katika wanafunzi Imam Ahmed sahibu Sunan anasema inna hadha alhadith ahadu alahadith allati yaduru alayha alfiqh wa sadaqa wallah. Hii hadithi ni mmoja katika zile hadithi ambazo fiqhi inatembelea kwazo. Wallahi sahih. Hii hadithi kama hujaihifadhi ukakaa pamoja nasi katika sharhi ya leo, wewe si mwanafiki, uko na upungufu kwenye fiqhi, isipokuwa Allah akikuwafikisha. Waqala al-Hafidh Abu Nu'aym hadha hadithun lahu sha'n. Hii hadithi ina makubwa, ina mambo. Akaendelea asema dhakara Muhammad ibn Aslam at-Tusi annahu ahadu arba'i ad-din. Muhammad ibn Aslam at-Tusi, kumbe palikuwa ulama wa Tusi. Ni jina lake, ni mji unaitwa hivyo. Anasema hii hadithi ni moja katika hadithi nne za Uislamu. Yaani kana kwamba nataka kusema hivi, hadithi katika Uislamu ziko nne. Hadithi katika Uislamu ziko nne, zinatengeneza Uislamu wote ziko nne. Miongoni mwazo hii. Hiyo ni faida ya kwanza, imeisha kwa wepesi, nyeti kweli, lakini fupi, walillahi alhamd. Faida ya pili, kuchukua kunia na baba fulani kwa mtoto wako wa kike. Utakutana Mwarabu iko na watoto wengi, na mtoto wake wa kwanza si mwanaume, ni mwanamke, lakini hajiiti kwa jina lake. Mtoto anasema ni zulma na kunyanyasa wanawake huku. Lakini Ibn Uthaymeen anasema an Abi Ruqayya hadhihi kunyatun bi untha. Ndo hii kunia kwa mwanamke, manake inajuzu kwa mtoto wako wa kwanza mwanamke, sio vibaya kujiita baba kujiita kwa jina lake, baba Mariam, baba Aisha, baba An, baba Amina, baba Nunu, baba Ruqayya, kama hivi gisi alivyo Tamimu Dari. Walghalibu anna alkunya tatakunu bidhakar, lakini mara nyingi
kunya inakuwa kwa mwanaume, si haramu. Ibn Uthaymeen anasema si haramu, yani Ibn Uthaymeen kana kwamba anakuambia hivyo. Kwa hiyo yule mtu aliwahi kuniuliza swali kama mjaliwa kuwa kwenye darsa la leo, nimemwahidi nilipokuwa Ulandi katika ile maswali ya Ulandi, nikasema hiyo hadithi ndio tutaifikia hadithi ya kwanza tukirudi Sweden, katika hadithi na baraza kuu la kwenu hapa Ulandi wametuandalia hizo darasa, tutaizungumzia hiyo hadithi. Akasema mimi naona kwa Arabu hawajiti kwa jina la kike. Kwa nini? Ndio hii. Mara nyingi wanapenda kujiita kwa jina la wanaume. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa kiume kwa Arabu walikuwa ni watoto wa hali ya juu, walikuwa wanawapenda. Kwa ushahidi mwingi kwenye Qur'ani, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajuhuhu muswadda, mmoja wao akibashiriwa kwamba mimba ile alikuwa nayo mke wako kazaa mtoto wa kike, uso wake unakuwa mweusi kwa hasira. Dhalla wajuhuhu muswadda wa huwa kadhim, ana hasira kweli. Yatawara min alqawmi min su'i, yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, anajificha haonekani, anapotea kutokana na ubaya ambao atazungumzwa kwenye vikao, kwenye vijio. Unaona kama leo ufanye jambo libaya, watu tu wanakaa na kusema, unakuwa unajificha, utaki kuonekana. Ndio na Waarabu, kwa kipata mtoto wa kike haonekani. Ayumsikuhu ana ala hun, anajifikiria nibakie naye, namzalilisha, namtesa. Am yadusuhu fi turab, au ni mzike udongoni. Walikuwa na wazika watoto wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu akisema sasa hii ni ujinga sana, ni maswahaba. Kwa nini maswahaba wakujiita? Kwa nini wakati wa mtume wakubadilisha wakajiita kwa watoto wa kike? Tunasema kwamba imekwisha kuwa ada, imetapakaa Warabuni. Sana ada huwa haitoki hivi hivi, la si ama ikiwa si haramu. Kujiita kwa jina la mtoto wa kiume si haramu. Kwa jina la mtoto wa kike au kujiita kwa jina la mtoto wa kiume si haramu. Ndio maana ikawa ni vigumu kuiondoa hii ada hivyo hivyo, wala haikuhitajika kuondolewa. Ndio maana wengi wakawa wanaitwa jina la mtoto wa kiume mpaka leo Warabu, lakini wakijiita kwa mtoto wa kike sio vibaya. Ani Ibn Uthaymeen anasema lakini kad takunu bi untha la siyama idha tuhir, sio vibaya ukajiita baba fulani mtoto wa kike. Wote wanataka hasa hasa ule mtoto wako akiwa wa kike ni mashuhuri, yani ule mtoto wako wa kike ni mashuhura, amejulikana sana kuliko wengine watoto wako, unajiita kwa kunia yake. Wakad takunu bighairi insan ka Abi Huraira mathalan, na si kwa mtoto wa kike tu, bali hata kunia inaweza kuwa kwa mnyama. Abu Huraira ishtuhira bihadhihi alkunya min ajli annahu kana ma'ahu hira alifaha wa alifathu fakanna Aba Huraira, alikuwa na paka, alikuwa anaishi nayo, akaipenda, akaizoea, na yeye kamzoea, akawa anaitwa kwayo. Hiyo ni faida nyingine ya pili, tumemaliza kwa wepesi, walillahi alhamdu. Faida ya tatu ilikuwa ni kuhusikamana na umuhimu wa kunasihiana. Kwa Kiislamu ni muhimu sana kunasihiana. Kama unakuwaga na haya haya za kunasihiana, kama unakuwaga na haya za kunasihiana, jitahidi ubadilishe, uwe mwingi wa kunasihi. Kuna watu wanakutana kabila lenu au familia yenu, ni watu wapendaji kutoa nasaha, ni watu wanakuwa na cheleana. Jifunze ni tabia nzuri. Na watu wengi watu wa Islamu wa leo hatuna tabia ambayo dini inatuhamasisha katika hii hadithi. Hatunasihiani hadharani, mtu akiwa hayupo tunamteta. Kuna khalifu ya hadithi, kuteta kunaenda nyuma na kinyume na hii hadithi. Kuteta kunaenda kinyume na hii hadithi. Mfate mtu umnasihi, mfate mtu mshike mkono na naye siri, mwambie bwana ni kadha kadha kadha, sio vizuri, ni kweli,
أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر، قاله النبي صلى الله عليه وسلم. جهاد نزوري نكومبيا حقي كيونغوزي ظالم. Na we, mtu ambaye unaona ni mkali anaogopa anaogopiwagwa unamshika mkono na naye siri na nasihi ni jambo lizuri. Na mimi natoa nasaha watu kwa Uislamu. Tabia za watu kukataa nasaha kama hizi Allah alivyorutia dosari kwenye Qur'ani ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Mtume anawaambia watu wake, nimekunasihieni lakini hampendagi nasaha. Sisi wanadamu tumeumbwa tupendi nasaha. Sasa mtu akija kukupa nasaha ya jambo lako lilifanya ukawaka, unasababisha wao na kuteta. Siku nyingine atakuogopa. Sasa siku fulani mnasihi akawaka. Hivi sasa si mnasihi. Unaenda kumteta. Unakwenda kuteta. Wakwambii, unasikia tu mambo yanajiri, wakwambii. Bwana kunaambia, wanakuhamisha maneno unawaka. Bwana kunaambia wananiteta. Ni kwa sababu unakuwa na kasirika wakikupa nasaha, unachukia, unahamaki, unahama watu, unaweka bifu. Kuna umuhimu wa kunasihiana watukufu wa Kiislamu. Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema katika ushahidi kwamba kunasihiana ni muhimu, hii hadithi yetu kuna matamshi yengine imepokelewa mtume akusema ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha thalathan, amekariri mara tatu ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, dini sawa sawa. Yani mtu mwenye dini, ukitaka kumjua mtu mwenye dini ni yule mtu ambaye anapenda kunasihiana, anakunasihi, anakutafuta, anakuambia bana nimesikia amri kadhaa wanakusema kadha wa kadha, acha ndio dini. Sheikh, ukimwona mtu yuko katika hiyo hali, basi wewe ni mtu mzuri, anafaa, ni mtu mzuri, anafaa. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema katika hii hadithi pako dalili na faida, ahamiyatu nasiha fi hadhihi almawadhi, asa nasaha inasititizwa na kukaziwa katika hizi sekta tano ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Leo watu wa Islam tumeshakuwa na urahisi wa kunasihiana, wala usingoji kumtafuta mtu namsikiliaga haya ule mtu mpaka ni mleweye ni mipombe ni lewe ndio utaweza kumwambia leo hapangoji hivyo. Unamwogopa? Simsipo ka message kako tu pap kwenye simu, kama unaogopa sauti yako isizagazwi, unamsendia ka message. Inatosha. Au nampigia simu kama utaki kuona sura yake. Watukufu wa Islam, na katika ushahidi wa kuonesha umuhimu wa nasaha katika dini ni kwamba nasaha ni wajibu. Hasa mtu anapokuomba nasaha ni wajibu umwambie, usimfiche. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema haqqu almu'min 'ala almu'min sittun, haki ya mu'minifu kwa mwenzake ni haki sita. Wewe mu'minifu kwa mwenzako kuna haki sita lazima usitimize. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Musnad Imam Ahmad. Haqqu almu'min 'ala almu'min sittun. Haki za mu'minifu kwa mwenzake ni sita. Miongoni mwazo, wa idha stansahaka fansah la. Hadith sahih. Akikuomba nasaha mnasihi.
Na ndio maana katika sunna tukufu ya Kiislamu maswahaba wa mtume walikuwa na nasihiana, yaani maana yake unapokaa na mwenzako akitaka kusimama anakwambia nipe nasaha, nipe nasaha, anampa nasaha. Na hii ni sunna ambayo wameendelea kwayo mashekhe wetu wakubwa. Ikanifikia habari Sheikh Al-Albani ameenda kumtembelea Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz watu walikuwa wanamzania kheri sana kwa uchamungu wake, wakaenda kumtembelea wanamuomba nasaha. Yaani mtu anafunga safari kwenda tu kutafuta nasaha Ibn Baz. Sheikh Al-Albani alipokaa pamoja naye akamwambia Ibn Baz niusie. Akamuhusia. Alipotaka kusimama, Sheikh Ibn Baz akamshika mkono kwa nguvu Al-Albani. Akamwambia na wewe unastahili kunihusia. Mimi ndio nakupa nasaha. Yaani maana yake mimi ndio nikamilika. Nipe na wewe nasaha. Kuna kisa walivyokuwa wanajishusha hao ulama. Na hii imekufa kwetu sisi. Ni mara kidogo sana kumsikia mtu anakuambia Sheikh au swini niusie. Ni mara kidogo sana kwa leo. Au unamfuata mtu niusie bana. Hii sunna kuna wakati naikumbuka na shamini mimi mwenyewe naisahau. Kwa hiyo tu tunakumbushana. Bali imefikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam kukazia mambo ya nasaha, akasema maneno ma min abdin yastari'ihi Allah ra'iyatan thumma lam yuhitha binasiha illa lam yadkhul aljannata. Hivyo ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadith sahihi katika sahih Muslim, sahih Bukhari, katika sahih Bukhari, sahih Muslim. Tafuta kwenye sahih Bukhari 1750 kwa sahih Muslim. Ni hadithi ndipata 142 hata 229. Maana hadithi, hakuna mja yoyote ambaye Allah tabaraka wa taala atamwekea maraia, yani watu wako chini yako, kama kitakavyokuja mbele, iwe wewe ni kiongozi wa nchi au wewe uwe kiongozi wa taasisi au uwe kiongozi wa msikiti au uwe kiongozi wa familia au uwe kiongozi wa mke wako na watoto wako, kisha ukawa unaficha kuwapa nasaha, hautaingia peponi. Mimi napenda kuwanabihi baadhi ya watu, naambia mimi mnajitahidi mashaallah, mnanasihiana kwenye familia, kwenye mambo mengine ambayo si mazito. Akisha mnaacha mambo mazito ambayo mnasikia watu wanafanya mahasi, sio vema. Hii hadithi ni katika sahihi Bukhari Muslim. Mtu yote atakuwa na watu wako chini yake, hawapi nasaha, hatuingie. Wewe mzazi kwa watoto wako, hukagi na watoto wako, unawapa nasaha, unawajulia habari zao. Mambo watu wengi sisi hatuna shekhi, kukana mke wako kikao, wapi nimeharibu, wapi nastahili kupewa nasaha, hutaingia peponi. Hama ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii si maarufu sana, haijulikani. Inukuu shekhi wale watu ambao tuko viongozi hapa, ndio tunaona siri ambayo inapatikana. Maswahaba walikuwa wanakataa uongozi, masulia khatira hazima, kwa sababu ni kazi nzito. Kukaa tu na mtu na mnasihi ni janga. Na hili kwa maajabu nasikia watu wananiambia kama wazungu wanalifanya hili sana, yani katika kazi zao kila mwezi wanakuwa na mkutano. Mana sisi tulifanya shekhi, na kwenye dini yetu ndio tumeagizwa hili. Kila siku mnakuwa mnafanya mkutano wa familia. Unakaa na mke wako na familia yako au familia yako kubwa au msikitini, mnakuwa mnafanya mkutano. Leo kuna nini hapa? Kuna nini tumeharibu? Kuna nini tumetengeneza? Nini tuboreshe? Allahu Akbar. Katika habari na kusisitiza habari za wasia ni nyingi. Hiyo inatosha. Inatosha. Tungekaa hapa, tungetoka hapa. Na faida ya tano kwa leo ilikuwa ni kuhusu maswahaba walikuwa wanajihimiza sana. Faida ya tano au faida ya nne, afwan, faida ya nne
نكوسو متومي على بوسيما صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة الدين النصيحة ديني نكو نسيان هبا الدين نكسودية نيني ديني وطفق اسلام ina kutamkwa kwenye ilmu inakusudiwa moja katika vitu viwili dinu al-amal wa dinu al-dinu jaza dinu amal wa dinu jaza dini kuna wakati wanaitamka wanakusudia vitendo na dini kuna wakati wanakusudia malipo kama jinsi Allah alivyosema maliki ya umitini mfalme wa siku ya malipo lakini hapa kinachokusudiwa ni dini ya vitendo فالبني الله من سيما كوني قرآني ورضيت لكم الإسلام دينا نمي كوريذييني وإسلام كوويكا كوني فيتينو كوو براتيكي كوويكا كوني براتيك تطبيق كوني كم نتمنى أن أتوانبيا هذه صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة يعني ديني صحيح يا فيتيب يعني لو كتاكم جوا نتو أمي أنا ديني صحيح إني يولي نتو أنا كوبا يا كوناسيه أنا بيندا كوناسيه يعني مناك مشودين إيمان نتو أنا بيندا كوناسيه إن فايدة يعني فوق هيفيو فايدة تانو تفو إسلام ما صحابة يكون بيندا يلي مسان ما صحابة ويكون بيندا يلي مسانا ناسيسي نجوليت تو بيندا يلي مو watu leo kupenda kwetu elimu kumekuwa kudogo. Nilikuwa naongea na mmoja katika watu wangu karibu. Ananiambia wakati wa maswahaba vitabu vilikuwa ni vigumu kupatikana. Hakuna kalamu. Hakuna nyaraka. Ibn Kathir amekufa ni kipofu. Unajua kwa nini? Yuko naandika kwenye tala koroboi. Wasiraj yunawnis basara. Yani tali lina mtravaye kwenye macho, mpaka macho na kufuka. Lakini wana sisi, masha Allah. Matama ngapi yako midarasa letu. Mtu na waka, masha Allah. Vitabu vimekuwa vingi. Watu walikuwa naandika kwenye mangozi zamani. Kwenye mawe, kwenye miti zamani. Lakini leo vitabu vimetapaka, vimezaga, vimejaa. Watu wasomi. Watu walikuwa na vivu. Watu wanachati sana. Watu wanalala sana. Watu wanapiga story sana. Yani mtu anaamkia kwenye simu yake. Akili yake tu inashika kwenye simu ni kuchat. Anaanza kukaa kwenye chat saa 7 hajachoka. Simu lazimika naingia anaendelea na chat iko kwenye charge. Leo tutakuwa na a power bank pia. Hatusomi maskini. Masomo yako adharani yametapakaa. Sio mpaka tena ufunge safari kwenda msikitini, kwenda nchi fulani. Leo unaweza kusomea online, hewani, unasoma. Watu wasome, shekhi. Kwa hiyo, ni hatari. Maswahaba walikuwa huko kinyume na sisi. Sasa, jifikirie, ingekuwa haya maendeleo ya vitabu, kalamu, mataa, ndio wakati wa maswahaba. Na elimu wametuachia tungefaidika kiasi gani sasa tunapata faida tunapata dalili hiyo wapi ni pale pe mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ad-dinu an-nasiha maswahaba hawakumwacha qulna liman ya rasulullah hiyo nasaha kuhusikamana na nani na hii ni dalili mtu mwenye kupenda kuuliza maswali ni dalili ya yeye kupenda elimu mtu mwenye kupenda kuuliza maswali dalili kwamba anapenda elimu na ndio maana Aisha radhiallahu anha anawasifu maswahaba wa Madina anasema walipata elimu kwa sababu walikuwa hawana haya kuuliza maswali msikitini kwa mtume anarufaisha sauti mwanamke anarufaisha sauti anauliza mbele wanaume hawana haya lakini wanawake wa Maka walikosa elimu kwa haya wanaogopa wanaume hawaulizi mbele ya wanaume lakini maswahaba hakika wanauliza kama hivyo mwanamke ana katika zoom anajiuliza yake swali kuna wanawake wasiaje anauliza asikudanganye mtu kama ni kinyume sauti ya mwanamke ni uchi sikikia haina juzu maswahaba kike walikuwa wanauliza msikitini kwa mtume na wanawake na wanaume wao wanaufresha sauti kwa hiyo tukufa Islam maswahaba walikuwa wanapenda elimu sana
na walikuwa na pupa ya elimu, hawakumwacha mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakahakikisha walimuuliza swali hapa aliposema mtume sallallahu alaihi wasallam dini kuna sihiana, wakamuuliza swali ni kuna sihiana kuhusikamana na nani. Lakini leo watu wenye kuuliza maswali wamekuwa ni wadogo. Mtu anasikia mambo haulizi, wakimuuliza anasema uongo. Wayumnau min kathiri lilmi aidan asufaha, mtu mwenye huulizi maswali na wewe hukuelewa, unaitwa uko mjinga. Alladhina in sakatta lam yasaluk, mjinga ni yule ambaye ukinyamanza hakuulizi. Wa in takallamta lam ya'u ank, na ukizungumza wala hazingatii uzungumza, yuko na chati. Subhanallah. Kwenye darasa yuko busy anapiga story, yuko na post stati, yuko kwenye darasa. Wa in ra'au hasanan dafanuhu, hata akisikia lizuri analizika. Wa in ra'au say'an adha'u, akiona libaya kwa mwalimu wake anazagaza. In ya'lamu khayran akhfauhu, akijua khayran anaificha. Wa in 'alimu sharran adha'u, akijua shari anaizagaza. Wa in lam ya'lamu kadhabu, kama hakujua anasema uongo. Kuna watu wako hivyo. Kuna mtu mmoja ni mdiriki, wanamuuliza swali anasema uongo. Ivan nikamuuliza kwa nini unasema uongo, anasema mimi ada yangu siwezi nikaulizwa nikasema sijui. Unaniulizia nini? Lakini kwa ni mpungufu. Wa in hawartahum shatamu, kuna baadhi ya watu ukifanya naye debate ili umueleweshe anakutukana, na ndio desturi ya watu wengi wa leo. Ibn Uthaymeen rahimahullah alifia kusema katika hadithi, pako faida hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala al-ilm, ni dalili kwa maswahaba walikuwa wanapenda elimu. Wa annahum lam yada'u shay'an yahtaju an-nasu ila fahmihim ila fahmi illa sa'alu an, hawakuacha kitu chochote ambacho watu wanahitaji kwenye dini kifahamu isipokuwa na walikuwa wanamuuliza mtume. Wa min dhalik, mfano mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzungumzia Masihi Dajjal kwamba ataikaa arudhini siku 40, siku moja itakuwa na urefu kama mwaka mmoja, wakamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha al-yawm alladhi kasana takfina fihi salat yawm, hiyo siku ambayo Masihi Dajjal atakuja itakuwa sawa na mwaka, itatutosha kusali? Tunasali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu. Ibn Uthaymeen anatoa faida anasema, wayatafarra ala hadha, tunapata faida katika hili, anna man lam yas'al anhu sahaba radiyallahu anhum min umuri din fala nas'al anhu la siyama fima yataallaqu bi asma'illahi wa sifatihi. Katika hii hadithi pako dalili kwamba jambo ambalo katika mambo ya dini maswahaba wakumuuliza mtume si tusiliulizi, hasa yanayoambatana na aqida kama majina ya Allah na sifa zake. Na ndio maana Imam Malik alipoulizwa kuhusu Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, Allah amestawi juu arshi, akaulizwa vipi amestawi, akasema neno makali, man saala an kafiyati al-istiwa mubtadi'an, mekuuliza hilo anakuwa ni mtu wa bid'a, li'annahu ibtada'a su'alan lam yas'al anhu sahaba radiyallahu anhu, kwa sababu ameleta swali ambalo maswahaba wakuuliza. Katika dini jambo ambalo maswahaba wakuuliza hasa kwenye aqida usiulize. Inaingia kwenye masala mathalan ya qadara, masala ya sifa za Allah, Allah mikono yake kwa vipi, amestawi juu ya arshi vipi, usiulize. Anashuka kwenye mbingu ya ardhini vipi, usiulize, inakuwa ni bid'a. Ni faida ya tano. Faida ya sita, dini ni kunasihiana. Kunasihiana kwa sababu ya nani? Wale watano. Kunasihiana kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Swali linakuja,
Allah tutam nasihi mbinguni, tutam nasihi vipi. Hapa ndipo anaanza kusema sasa cheche nzito nzito, jiandae. Tunaposema kunasihiana kuhusikamana na Allah tabaraka wataala kwa Kiislamu, tunakusudia mambo masita. Tukisema kunasihiana kwa sababu ya Allah, tunakusudia mambo masita. Jambo la kwanza, ikhlasu liibada lahu. Unapotaka kufanya ibada, jitahidi upambane na nafsi yako, ufanye kwa ikhlas. Wallahi, mja wa Allah, ni khasara kubwa sana kufanya kitu bila ikhlas. Maanake unajichokesha, unajichosha. Kwa pale tunaposema kwamba dini ni kunasihiana, maksudi kunasihiana kwa sababu ya Allah, au kunasihiana kutokamana na Allah, kusikamana na Allah, maana yake usifanye kitu mpaka umemkumbuka Allah. Na wallahi, tukiwa tunafanya vitu kwa ikhlas, tutajikuta tukufa Islam, malumbano yatapunguka. Utataka kumtukana mtu, utakumbuka si kwa sababu ya Allah, utaacha kumtukana. Na hili jambo masalafu wamelikazia sana, mpaka baadhi yao wanasema ma jahadtu nafsi ala shay'in mujahadataha ala al-ikhlas, sikuwahi kupambana nafsi yangu kwenye ibada kama ibada ya ikhlas. Ibada ya ikhlas ni ibada tukufu nzito, kwa sababu inabidi kila saa ukitaka kufanya jambo uikumbuke. Kabla hujafanya kitu, kumbuka ikhlas. Na hii ni ibada nzito, na maana watu wa Kiislamu mambo mengi tunafanya bila ikhlas hayakubaliwi. Jambo la pili tunaposema hivi, nasaha kuhusu Allah, inakusudiwa tauhid. Jambo ambalo Allah anataka kwetu, tauhid. Yaani unapotaka kufanya mambo, fanya mambo kwa sababu ya Allah. Yaani anza tauhid kwenye mambo yako yote. Tauhid ya Allah kwamba aliumba peke yake, anaabudiwa peke yake, na kukubali majina yake na sifa zake. Na jambo la tatu, kufanya mambo yake ya faraidh. Tulazimisha. Jambo la nne, mambo ambayo ametupendekeza kwayo. Ni mambo ambayo Allah ametupendekeza kwayo. Na jambo la tano, yale mambo ambayo Allah ametupendekeza kwayo, tunapoyafanya tuyakamilishe. Sifanye kitu kaisha njiani. Bora ufanye kitu kidogo, lakini udumu kwa kama sala ya witri. Rakaa moja tu, lakini idumu. Sio rakaa 11 zinakatika. Inna Allaha yuhibbu amala amilin an yutqina. Allah anapenda kitendo cha mtu akiboreshe. Fanya kitendo ukakipa haki. Ajabu la sita, kitu yani utangulize jambo la muhimu kabla ya lingine. Kitu kingine cha pili katika hadithi, tunasihiane kwacho kitabu cha Allah. Tunaposema kunasihiana kwa Qur'an, tunakusudia nini? Vitu visita pia. Kitu cha kwanza, kutetea Qur'an, hasa pale tunapoona watu wenye batil wanataka kuipindisha Qur'ani, wanataka kuigeuza Qur'ani. Usiache Sheikh, usilali, usiwe busy. Unapoona watu wanachezea dini ya Mola, usiwe busy Sheikh. Anathubutu mtu anasema wallahi kwenye Qur'ani hakuna aya inakataza mtoto wa nje ya ndoa kurithi. Ana hapa na wallahi.
hajuu kama Allah anasema yuswikumu llahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, Allah anakuhusieni kuhusu watoto zenu. Qala ibnu Kathir, Ibnu Kathir anasema bil ijmaa, wamekubaliana ulamaa kwamba mtoto wa nje ya ndoa haingii hapa kwa taarifa ya mtoto, bil ijmaa. Hivyo ndio Ibn Kathir anavyosema kwenye aya 23 kwenye sura Nisa. Unaapa Sheikh Ibn Kathir anakuambia ulama unasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa katika hii aya haingii, ona hapa kwamba anaingia. Allahu akbar, ulama wanasema haingii, wanasema anaingia. Hata ulama wale wachache ambao walimruhusu wamesema kwa pendekezo tu ili apate, lakini hawakumuingiza kwenye aya. Kwa hiyo tukufa Kiislamu, tusi tunalala watu wanapopotoza dini, wanapopotosha dini ya Allah, inabidi kuwapiga radi na kuwakosoa hasa ikihitajika. Lakini kuna wengine wanakuwa tu ni wababaishaji, mchezaji wakati. Mtume SAW alipotuambia tufuate kitabu na tunasihiane kusikamana na Qur'ani, jambo la pili amekusudia kukubali maagizo ya Qur'ani bila ya shaka. Lenye Qur'ani imesema unalikubali usiwi na shaka, wala usiwi na taraddud, usiwi na kusita. Na mimi najua kama kuna wakati ubinadamu mtu unamtawala anasita kwenye maagizo ya Qur'ani, kwenye vitendo. Naam, kwenye vitendo unaweza kusita, lakini kwenye amal afwan, yani manake vitendo unaweza kuwa labda huna uwezo, lakini kwenye itikadi, kwenye roho, ima mimi nakubali ile jambo japokuwa sijalifanya, linanishinda lakini mimi nalikubali, Qur'an ndio imetuagiza. Pia jambo ambalo hujafahamu, sema kullu min indi rabbina, amanna kullu min indi rabbina, yote yametoka kwa Mola wetu, tunaamini. Hasa ile masala ya makadara, masala ya aqida, kuna wakati mtu hayafahamu, sema madamu yametoka kwa Allah, mimi nakubali. Jambo la tatu, nasiha kusikamana na Qur'ani na kitabu cha Allah ni kuweka kwenye vitendo yale ambayo Qur'ani imekuagiza. Tofauti ya jambo la tatu na la pili, la pili ni kukubali. Wako tofauti ya kukubali na kuweka kwenye vitendo. Mtu anataka kukubali lakini hajajaliwa kuweka kwenye vitendo. Lakini sasa mtu kamili amekubali na anaweka kwenye vitendo. Kama hujaweka kwenye vitendo, unakuwa wewe bado haujakuwa mwenye kuchukua nasaha ya kunasihiana kwenye kitabu cha Allah. Nne, kujikinga na katazo zenye Qur'ani imekukataza. Tano, kukubali hukumu za Qur'ani na kwamba ni hukumu bora kuliko hukumu zingine. Hakuna hukumu kama hukumu ya Qur'ani. Hata ikiwa mathalan mtoto wa nje ya ndoa aliwapelekeni serikalini wakamrithisha kwa sababu ni mtoto, na huu kaenda, lakini kwenye roho yako nasema hizi hukumu ni baadhi. Hata wewe Muislamu umepewa mtihani wa kwenda serikalini kuandikisha ndoa yako kutokamana na ugumu fulani uliokutokea, lakini uwe unaitakidi kwamba hukumu ya Qur'an ndio nzuri. Maana kwanza, kitu cha kwanza mtu anastahili kushikamana nacho ni kutokubali hukumu kinyume na hukumu ya Qur'an, afa hukumu aljahiliya tabghun. Lakini ikibidi ukapewa mtihani, umeenda kwenye hukumu za tawhid, lakini kwenye roho yako pasitoki kwamba hukumu ya Qur'an ndio hukumu bora. Sita, kuamini kama Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kuamini kama Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tena Allah ameyazungumza kwa uhakika, akamshushia Jibril akamfikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wa Kiarabu. Qur'ani ni lugha ya Kiarabu. Ama tuliposema kuna sihiana kwa sababu ya mtume wake, tumekusudia pia vitu visaba au vitu vinane.
Kitu cha kwanza kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usimfati mwingine, kwa sababu Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nimemleta mtume kwenu iwe kiigizo. Wa min gharaibi hadha zaman, katika maajabu ya huyu wakati wetu wa leo, ukiwaambia watu bana, hii ni suna ya mtume, mtume alifanya kadha, wanakuambia wewe si mtume, wewe utakuwa kama mtume. Sasa mtume maana yake nini? Mtume sio kumfuata jamani. Unakutana mtu anakuambia bana, hii ni jambo mtume alifanya, anakuambia hapana, yule ni mtume wa Mungu, katolewa nyongo. Allah anatuambia kwenye suratul an'am, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alayhi ma yalbisun. Mtume tungemtuma ni malaika, tungemjalia kuwa mwanadamu, angefanya mnayoyafanya. Kwa sababu angekuja mtume malaika, watu wangekuwa sababu ni malaika, sio kama sisi. Hivi wewe tasawar, anakuja malaika anatuambia acheni zina, utasema bwana ule ajui utamu wa zina, ndio maana anasema vile, wewe ni malaika. Malaika anatuambia tuache shirki, tungeacha. Ule unaona majini hayawezi kumzuru, hajui uchungu wa kuogwa, ndio ameweza tuache shirki. Kuua ule ajui uchungu, sajazaa ajui uchungu wa kuuliwa, ajui uchungu wa mtu wamekuwia mtu wako. Kwa hiyo tukifuatilia hizi hoja zetu, wanakuambia mtume kafanya hivyo, unasema ule mtume Muhammad katolewa nyongo. La ilaha illa Allah. Unaambia mtu mathalan, mtume alikuwa anasali sala usiku, tusali na sisi. Yule ni mtume, yule ni mtume bana, si tutaweza sala usiku? Utaweza. Mtume alikuwa na macho mawili na miguu miwili, unajipa tu raha tu, una kama dunia ni ndefu, hautatoka. Unaambia mtu kuacha ndevu, mtume alikuwa anacha ndevu, yule ni mtume. Ewa, tujitahidi kujihimiza na sala, tujihimiza na swaumu, hautaweza. Basi utaweza mambo ya mtume yote. Ewa, mtume ndiye alifuata hii sunna, alituachia hii sunna ya kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Wewe ni mtume bana, wewe ni mtume. Bwana Semina akataa, anasema kunasihiana, kusikamana na mtume wake ni kumfuata. Pia la pili, kumwamini na kwamba hakusemaga uongo, hilo ni la pili. Tatu, kuamini yote ambayo mtume alizungumza, habari zilizo za kale zilizotangulia na habari ambazo zilikuwa wakati wake na habari zitakazokuja kiyama, alamati saa, alama za kiyama. Leo kuna watu wakubali hadithi Sheikh, basi unakuwa hujapata au hujafuata nasaha ya kuhusikamana mtume wake, kubali hadithi. Nne, kufata yani kuweka kwenye vitendo mambo ya mtume alikuagiza. Huko kumfata mtume na kuweka kwenye vitendo ni vitu tofauti. Tano, kujiweka mbali na katazo zake. Sita, kutetea sheria yake. Tetea sheria, kuna watu wanataka kupotosha sheria, mtu anapinga sunna, mtu anapinga hadithi, unamwache Sheikh? Usimwache, tumika, mtravae. Mtrafae Sheikh, hamjasikia washehe wenu wanakuwa wanapigana na watu? Naam, kwa heshima na adabu, na mtu mwenye anastahili kutumiwa maneno makali atumiwe maneno makali, lakini kumfata mtume ukweli ni kutetea sunna zake. Saba, yale ambayo mtume ametamka kubali kama ni kama Qur'an. Sunna ni kama Qur'an, katika kuiweka kwenye vitendo. Kama hizi Qur'an lazima uweke kwenye vitendo, na sunna ni lazima uwe kwenye vitendo. Lianna ma thabata fi sunna fahuwa kalladhi jaa fi alquran, kwa sababu yale yaliyothibiti kwenye sunna ni kama Qur'an. Wewe unakuja kutuambia eti kwamba mimi sikubali adhabu za kaburi kwa sababu hakuna Qur'an imesema hivyo, hakuna aya. Wewe unajua kwanza Qur'an kile unakijua? Allah anasema ya ayyuha alladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, mtiini Allah na mtiini mtume. Mtiini Allah kwenye Qur'an na mtume kwenye sunna.
من يطع الرسول فقد اطاع الله في القران تكيمتي متوم ممتي الله وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا يعني متوم لكلتين يا شكويني اليكتزين اتشاني ناني كم نصور متوم صلى الله عليه وسلم bado angaliki hai kuwa pamoja naye kwenye kundi lake na hata ameshakufa ni kunusuru suna zake kumnusuru mtume shakufa ni kunusuru suna zake ama faida nyingine itakuwa ni faida naam ya nane faida ya nane kuhusu kuwa nasihi maimamu. Simu yangu itazimika. Tubadilisha nyingine. Dakika zangu zinataka kuisha. Na mimi niko tamati ya faida zangu. Lakini simu yangu ikizimika ndani subiria kidogo. Tabadilisha nyingine ingawa iko mbali. Kama watanisikia watu nyumbani wanisogeze simu nyingine karibu. Ena. Faida ya nane. Yani pili mwisho. Kuwa nasihi. Kunasihiana. Kusikamana. Na viongozi wa dini. Na kiongozi hapa nakusudiwa. Yule mwenye kufatwa. Mwisi Allah wasema, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Ibrahima likuwa ni kiongozi ya kufatwa. Mnyenyekevu kwa Allah. Na waja wa Allah wakasema, ibadu rahmanu, msemaje, wajaalna lilimutakina imama. Tujalie kwa wacha Mungu tuwe maimamu, viongozi. Hapa tupo Islam, tume liposema viongozi ya kusudia moja katika wawili. Akakusudia sampuli ya kwanza al-ulama viongozi hapa tunasihiani kuhusu viongozi ni ulama na malengo ya ulama ni wale ambao wamerithi elimu ya mtume sallallahu alayhi wasallam al-ulama ar-rabbaniyun wale ulama ambao wanatia elimu yao kwenye vitendo na wanaifikisha ilman wa ibada wa akhlaqan wa da'wa Ulama wanaokusudiwa hapa ni wale ulama wako na elimu na wanaweka ile elimu kwenye vitendo wanafanya ibada na wako na tabia njema na wanafanya da'wa. Huko utakutana kuna mtu ni mjuzi lakini hana ibada. Huyo akusudiwi. Mtu ni mjuzi na ana ibada lakini hana akhlaq, hana tabia. Huyo akusudiwi. Mtu ana elimu na ibada na tabia lakini hafanyi da'wa, hakusudiwi hapa. Alim ambaye tunahusikamana na kunasihiana zidi yake au pamoja naye ni alim ambaye kakusanya vitu vinne. Kwanza ni alim ana elimu kweli, amesoma na anaisoma elimu na ana ibada na ana tabia na anafanya dawa. Hao ndio ulama. Kipengele cha pili cha viongozi hapa ni الأمراء المنفذون لشريعة الله. لأنه في يونغوزي أمباو ونسوكوما شريعة وشوما. عندما أردتنا سيما العلماء مبينون والأمراء منفذون. يعني وويلي ونهنده ونبيغانا جيك. علماء نيوني كبينيش حق. في يونغوزي نيوني كيفكيش. كيو dini kusema ifiki inaenda na chuma suratul hadid wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid tumeshusha chuma kiko na maumivu kwa sababu ya kutetea kitabu laqad anzala allahu laqad anzala allahu alhadida wa ba'sahu liman sadda unayhi alhawa wa ta'assub mshairi anasema chuma kimeshushwa kwa sababu ya kuja kuzibua masikio ya yule mtu ambaye matamanio yameziba Yani, kuna mtu anakuwa na matamanio anaziba masikio na ushabiki anakuwa hasikii. Sasa ingizeni chuma kwenye masikio asikie vizuri. Mwishoni mwishoni, faida ya pili mwisho. Kuwa nasihi ulama.
tunaposema kwa nasihi ulama utamnasihi alim aje na yeye ndo mjuzi haieleweki. Na hapa Abu Akram hafidhahullah wasaddada khutah warafa qadrahu wa sha'nah Allah muhifadhi na ilekezi kabisa tambu zake arufaije kadiri yake na habari zake na mambo yake. Amaliza kutoa nasaha kwamba usizani kwamba anayenasihiwa ni mtu wa kawaida na mjuzi ananasihiwa. Lakini tunaposema kwamba shekhe mnasihi, tunakusudia shekhe kusema ufikie kumnasihi ni hivi vipengele vitano vya haraka haraka. Kipengele cha kwanza, Mtume aliposema wali a'immati muslimin, kuwa nasihi mashekhe alikusudia vitu miongoni mwao vitano. Cha kwanza mahabbatuhum, li'annaka idha lam tuhib ahadan fa innaka lan tata'assa bih, kuwapenda mashekhe. Hapa nasaha usijui kama eti nasaha ni kwenda kumpa nasaha shekhe amekosea tu. Jambo la kwanza hapa nasaha ni kumpenda shehe. Nasaha maana yake nini? Kwanza mimi hatujaelewana shehe. Nasaha maana yake nini? Nasaha maana yake ni kuhusikamana na mtu, ni mambo yanayohusikamana na kumtengeneza mtu na kuboresha. Kwa hiyo tunaposema kunasihi mashehe, cha kwanza tunakusudia kuwapenda mashehe. Kama jinsi Imamu Shafi'i rahimahullah alipokuwa akiimba anasema uhibbu salihin walastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a, na wapenda wema mashehe shekhe, japokuwa siku miongoni mwao ni kujishuka Imamu Shafi'i. Kwani ni kwa sababu nipate uponyo kutoka kwao. Wa akrahu man tijaratuhum ma'asi wa in kunna sawiyan fil bid'ah, na namchukia mtu ambaye bidhaa yake ni maaswi ingawa tuko sawa sawa kwenye bidhaa hiyo. Kwa hiyo usishindwe kumpenda sheikh eti mimi siko sheikh bana, mpende sheikh japokuwa huko sheikh. Usisemi bana mashekhe ndio hawa wabandi. Mtu asema eti mashekhe ni wabandi, sheikh eti ni watapeli. La ilaha illa Allah, huna uoga wewe? Viongozi wa dini, shekhe amekamilisha yale mambo manne, yuko na elimu, ana ibada, ana tabia na da'wa, unaenda kusema eti shekhe bandi tapeli? La ilaha illa Allah. Anasema Abu Darda eti utlubu al-ilm fa in ajastum fa ahibbu ahlahu, tafuteni elimu. Ndio mmeshindwa kutafuta elimu, wapendeni walioitafuta wenye nayo. Fa in lam tuhibbuhum fala tubghidhuhum, kama ndio umeshindwa kabisa bana, mimi shekhe fulani mimi simpendangi, nimeshajikaza bana, you know, hii nafsi so mimi nafsi yangu, tunakwambia basi usimchuki. Kama umeshindwa kumpenda usimchuki. Leo namsikia mtu wallahi anaruka hewani mitandaoni, anarusha video, anawatia dosari mashekhe. Leo tunakuwa tuna enjoy mashekhe wadhalilike. Unaona huyu jamaa alitoa uja zake, hakuna shekhe ashamjibu. Una mashekhe wetu hawa ni mashekhe wapenda penda tumbo, hawa mashekhe wa dunia, hawa mashekhe wa mirombo, mashekhe wa mirombo. Tupendezishe maneno jamani, maneno tunasema maneno mazito yanasababisha tunakosa baraka kwenye maisha yetu. An-nasiha, kwa nasihi mashekhe maana yake ni kuwapenda, kwa sababu ukimpenda mtu ndio utamuigia. Unaweza ukamuigia mtu usiyempenda, unaweza ukajifananisha na shekhe usikumpenda. Hauwezi ukajifananisha na shekhe, na shekhe fulani anavaga hivi, shekhe fulani anasemaga hivi, ana tabia hizi, anasemaga hivi, nampendaga, ndio unamuigia. Watizameni watu wenyewe wanapinga mashekhe, watizameni tu kisa wanavyovaa. Utaona kuna mtu mmoja nimpiga radu juzi juzi hapa au jana, yani anakwenda kuzungumza mbele ya Waislamu masala mazito, kavaka kanguo sijui tukaitia aje, kama ni kama hiyo kafupi, mikono iko wazi, shingo liko wazi. Jambo la pili, kuwapenda kuwanasihi kusikamana na kunasihi kusikamana na mashekhe ni kuwasaidia mashekhe, kuwasaidia mashekh kwa uwezo wako. Unamtumia shekhe zawadi ya maua, unamtumia shekhe zawadi
يعني في تعبه ونمجالي شيخي هاتكو سيديزي وانفكوني ndio mtume alikuwa anatuagiza pia na kuzagaza vitabu vyao elimu zao mawaidha yao video zao audio zao kuziweka kwenye YouTube kama kitu wanavyofanya baadhi ya watekinisi Allah walipe khairi kurusha malink tangazo kuwakumbusha watu darsa kuwapeleka watu kwenye darsa jambo la tatu kuwatetea mashekhi شيخ ونبوسيكيا شيخ ابن عثيمين اسمع واذا نسب الى احد من العلماء الربانيين شيء يستنكر فعليك ان تتخذ هذه المراحل سيكو يوتو تسكيا شيخ وانمسما فيبايا inabidi utumie hizi njia nne hizi njia nne zichukue na tukufa islam والله ulimwengu wa leo umekithiri kuwasema mashekhe vibaya juzi juzi palipotokea fitna ya mashekhe ya kupigania uongozi mmesikia gisi walivyowasema mashekhe vibaya watu walifika hatua ya kuacha dini baadhi ya watu wakaacha madarasa wakatoka msikitini watu ambao nawajua walikuwa nasikia madarasa wakatoka msikitini eti mashekhe wao watapeli wa Kiswahili hawa wabandi sasa inakuwa jana mimi nitakuwa nasikia mashekhe wa Faransa wa Kifaransa anajuzisha muziki maskini hakubali kama kaburini pa kwa adhabu hakubali masihi dajjal kwamba atakuja hakubali sunna bali leo pa kufitna ya vijana kuatia mashekhi kwenye bid'a yani kijana kitaka kujulikana la kwanza anaanza kuatia mashekhi kwenye bid'a mpaka naona baadhi ya vijana kwenye stati zao wanaandika shekhi chukua hadharani bila uoga eti Burundi hakuna sheikh msalafi la ilaha illa allah ya jamaa subhanallah ihda al-kubar makubwa mmoja katika makubwa mtu anakuambia ushee wa Burundi ni kama kunyonya si kunyonya nini vile amesema mastati yana tiririsha machozi ya damu sio machozi haya tunajua ya maji watu wanalia badala dumu idama ukiona statiza vijana wa leo kuhusu mashekh badili ya machozi damu ndio zinatoka machoni Sheikh Ibn Uthaymeen atona saha ukisikia wanamsema shekhe wote vibaya chukue hizi hatua nne ziandike ni muhimu hatua ya kwanza antatathabata min nisbatihi ilayhi inabidi kwanza ufanye fatabayanu cheni kweli hili wanalo msema shekhe ni kweli tunachoka sana leo kwenye mitandao ya kijamii kwenye magroup gisi wanavyo tweza mashekhe na kuvishwa misumari fakam min ashiya nusibat ila alimin wa hiya kadhib Ibn Uthaymeen anasema ni mambo magapi wali watupia ulama kumbe ni uongo falabud an tataakkad inabidi kwanza uanze kuhakikisha فاذا تاكدت من نسبه الكلام اليه فانتقل الى المرحله الثانيه وكشاكيكيشا kwamba lile jambo alimtupia shekhe ni kweli ndio unaenda sasa kwenye njia hii ya pili unajua hata mashehe wa zamani waliwahi kutupia uongo maswahaba waliwahi kusimiwa uongo ibn qayyim aliandika baadhi ya mashairi walimtupia imam shafi'i ya uongo kabisa kujuzisha mambo si kweli akaandika mashairi walimtupia sa'id ibn musayyab Ahmed bin Hanbal mashekh kuanzia zamani mpaka leo anatupiwa uongo anza kuhakikisha ukisikia shekh ananasibishwa kitu mimi mwenyewe mtu ananitafuta ananiambia shekh na audio niko nayo eti umejihusisha muziki mwingine eti shekh ulikuwa unaharamisha watu kwenda Ulaya home paenda Ulaya mwingine umejihusisha biashara Qnet kabla ulikuwa umeharamisha Sheikh anza kutathabat mambo ambayo yanazaga kwenye mitandao tunapokezana tutajua kuulizwa ukishahakikisha kama Sheikh kweli amesema na lile kosa mmelifanya chukua hii njia ya pili antataamal hal hadha mahalu intiqad am la inabidi uzingatie hili ambalo amemsema Sheikh ni kosa
كل شيء خمي فاية نيكوسا، لأنه قد يبدو للإنسان في أول وهلة أن القول منتقد، وسبب متو أنزا وكونا موانز كما إلي نيكوسا، وعند التأمل يرى أنه حق، لكن تكابوتولية وكوليزية وكتفوت وكفاية ريشيرش نبعث وتانا شيء كوني حقي، فلابد أن تتأمل حتى تنظر هل هو منتقد أو لا. قبل يكون تيا دوساري شيخ كون جنبه اللي فانيا ومسيما أنزا كثبتيشا كأنزا نانزا كفانيا ريشيرش بحثي ريساتش جيني كويلي جي إلي جنبه ديني يسيما فيبي ونزو كتانا كتكباتو إلي شيخ الشيخ ابن عثيمين أنا منينو مزوري كتك هي بوينت يتي الشيخ ابن عثيمين أسمع أجي يتي موقف طالب العلم من وهم وخطأ العلماء له جهتان منفوز وعلم وكسكي أما الشيخ مكوسية كنا نجيا بيلي نجي أكوانزا تصحيح الخطأ وهذا أمر واجب كسهيهيش اللي كوسا نايلي نجمو لازيمة وكلا متو يكون كوسا كيشا أكاسيما نابيلي أن يقصد بذلك بيان معايبه كنا وكاتي متو نتاكا كبينيشا كوسا للشيخ لكيني مالينغو ياكي ني كبينيشا عايبو زاكي لا بيان الحق سيكو بينيش حق أكاسيما كما هيني مبايا سانا إن يجيك الحديث يمتومي اللي بوسيما من تتبع عورة أخي من تتبع عورة أخي تتبع الله عورته هذا كيف تليا عيبو زمن زاكي الله تفتليا عيبو زاكي سوا كيش الشيخ ابن عثيمين كنا منينو أمبينا كسودية هابا أتي عالم أكيكوسيا لا مانع أن تتكلموا معهم فيما يعتقدون أنه خطأ. صوفي بايا كونكم دفت الشيخ وزنكم زناي كوني جنب ومالو ونذانيا مكوسية عاسم خونيني ليبينوا لهم هل الخطأ منهم أو من الذي من الذين قالوا إنهم أخطأوا. إلي هوين دا وكينكوا الشيخ عتاكو بينيشية خوصاً زاكوا عملوا مكوسية ومفهم في بايا تتيزو بيليب ومكتانا عشفلاني na yeye anasema asiyafuata muulize kwanza ibn sheikh wewe ulisema hivi bwana tunaona unafanya hivi akubainishie za kutana wewe umefahamu vibaya eh ibn usaimi ani mwambie ibn usaimin li anna al insana ahyana yatasawwar anna qawla al alim khata thumma ba'da al munaqasha yatabayyan lahu sawabuhu wal insanu bashar kwa sababu mara nyingi kuna wakati mtu anaona kwamba sheikh amekosea لكن بعد كنا كمناقش الشيخ أنا جبتنا هنا بكوسيا. كيو مرحلة يبيلي نيوي كأكيكيشا جي نيكوسا كويلي كاتكاديني. نمرحلة تاتوك شاكيكيشا من نيكوسا إذا تبين أنه ليس بمنتقد فالواجب أن تذب عنه وتنشر هذا بين الناس وتبين أن ما قاله هذا العالم حق وإن خالف ما عليه الناس وكش مناقش الشيخ وكبينيكي وكما يكون حقي ينبيدو متتي نأبينيش كوات كما الشيخ يكون حقي واتو ومنفان ذبايا ونلسكني مرحلة يا مويشو يعني إذا تبين لك حسب رأيك أن ما نسب إلى العالم وصحت نسبته إليه ليس بحق فالواجب أن تتصل بهذا العالم بأدب ووقار ukishabainikiwa kwamba shekhi aliyosema ni kweli amesema na ni kosa au alifanya ni kosa ukishabainikiwa kabla ya kwenda kumwandika kwenye mitandao eti ni mubtadi on dalun zaiq wanalipotea shekhi muovu fasikun shekhi ameritadi kafir kabla ya kwenda kuleta hayo yote shekhi wenu mashekhi wenu ameritadishwa nende mkawatulishi shahada kwanza kabla ya kwenda kwa haya mashekhi wenu ni watapeli ni wabandi kabla ya kwenda kwa haya mashekhi wetu mashekhi wenu ni wahuni anza kwanza kufanya mawasiliano naye shekhe tena kwa adabu na utulivu mwambie shekhe nimesikia kutoka kwako nimesikia wanakusema kadha wa kadha nataka unibainishie lianaka aalamu minni kwa sababu unajishusha kwa sababu ndio shekhe wetu na wewe ndio unajua kuliko mimi fa idha bayana laka hadha falaka hatta haqu almunaqasha shekhe akwambia sasa ndio unaanza kumnakish sasa لك بأدب لكن بأدب وتعظيم له بحسب مكانته وبحسب ما يليق به لكن ونبو منقش الشيخ وين أدابه
na kutoka maana hali yake mpaka Sheikh Saleh Suhaimi anasema unapo taka kumnakisha Sheikh kuja kwanza kwa njia ya swali. Unaweza kuwa kwenye haki, una haki lakini unamwambia Sheikh bwana kadha na swali. Lakini ni munakasha, unamnabi Sheikh. Amma ma yafaluhu ba'd al-jahala. Allahu akbar. Ibn Uthaymeen amediriki baadhi ya vijana wajinga. Eti baadhi ya wajinga wanavyofanya leo alladhina atuna ila al-alim alladhi ra'a bi khilafi ma yarawun. Anamjia Sheikh yeye rai yake ni kinyume na rai ya Sheikh. Ya atuna ilayhi bi'unf wa shidda. Anamjia kwa ukakamavu na ukorofi na ugaidi, utasema kama yeye ndio Sheikh na yule ni mwanafunzi wake. Wa rubama nafadhu aydiyahum fi wajhi al-alim. Kuna wakati wanaonesha yani manake wanapiga makofi na kuonesha ugaidi na mikono na ipiga mbele ya mashehe. Waqalu lahu ha ma hadha alqawl alladhi ahdathta. Anamwambia shekhi maneno makavu makali, kauli gani mnaleta hii? He? Wa ma hadha alqawl almunkar, kauli mbaya. Wa anta la takhafu Allah, haumwogopi Allah. Subhanallah, nimerusha audio jana au leo. Mtu anasema unaona hao watu wanakataza watoto wa ndoa kukulisha ni Waswahili. Watu wapenda mali. Subhanallah. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen haya maneno haya nukuu kwa maksudi kabisa. Wa ba'da at-ta'ammul tajid al-'alim muwafiqan lil-hadith wa hum mukhalifuna lahu. Baada kumkorofisha Sheikh, muda umerepa, wanakuja kujigundua kwamba wao ndio wamekosea, Sheikh alikuwa kwenye haki. وغالب ما يؤتى هؤلاء من ايجابهم بانفسهم. نتاتيزو لكو ها فيجانا مباكا وانكانا دنيان نكوتو كمانا وانجيونا ها ونكتانا يانا ونكا ماشا كوا مجوزي كمي اجافيكا مسكيني. وظنهم انهم هم اهل السنة وانهم هم الذين على طريق السلف. شيخ ابن تيمين نوغوسا فيجانا وليو امبا ونكازيه كتكا وسلف. Wengi wao wanadhani kama wao ndo ahli sunna na wao ndo masalaf. Wa hum ab'adu ma yakuna an tariqi salaf wa an sunna. Na wao ndio vijana wako mbali kabisa na njia ya masalafi na sunna. Kwa sababu masalaf walikuwa na adabu na wakubwa zao na mashehe zao. Wewe huna adabu, unakuwa salafi aje? Unajipiga kifua, mimi ndo salafi. Masalafi Burundi ni watatu. Allahu akbar, watatu wawili. Moja, yani ndio unapandisha unapunguza. Ya subhanallah. Katika sehemu nyingine Ibn Uthaymeen anasema inna ala haula'i shabab an yahmilu ma yajri baina al-ulama min al-ikhtilaf ala husni an-niyya wa ala al-ijtihad wa an ya'dhuruhum fi ma akhta'u fihi. Vijana ambao wanabidiisha mashekhe inabidi wachukue yale ambayo yamejiri baina ya mashekhe katika khilafu, kwamba yani wao na nia zao zilikuwa ni nzuri, tena wamejitahidi, na wale wamekosea waonee udhuru shekhe. Tatizo la leo tushakuwa na ushabiki. Wao kitafautiana tu na shekhe fulani, yeye anampenda yule shekhe fulani, basi na washa kwa mubtadi. Ibn Uthaymeen rahimahullah anachukizwa sana na hali kama hii. Fali insana idha ajaba bi nafsihi nasalu Allah salama raa ghayrahu kadhar fahdhar hadha. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ada ya wanadamu, mtu akishajiona yeye ni yeye, mtu akishajionaga sasa, wallahi kuisha kazi Sheikh. Atamuona mwenzake kana kwamba ni kama punje. Mtu akishajiona ni da'un udwal, kujiona ni maradhi yasiyotibika. Kujiona ni maradhi yasiyotibika. Ni da'un udwal. Kwa hiyo vurugu ambazo tunaziona ulimwenguni nyingi ni kwa sababu ya mtu anaona yeye achakuwa sawa. Yeye achakuwa yuko juu. Hakuna mtu atamdanganya. Unaona hivi vitabu bwana, sio lazima tuwe tunahadisiwa. Kila mtu anaweza kaingia katika hivi vitabu akajisomea. Ah. Sasa utajisomeaje kwenye vitabu na wewe hujui Kiarabu ndugu yangu? Si inabidi usomewe? Ni kujiona na kuona kama wewe ni wewe. Wahadha khatirun, na hilo ni la maajabu sana na ni vibaya kwa kweli watu wa Kiislamu. Kwa hiyo watu wa Kiislamu, kama gisi mshairi anavyosema, mathalu almu'jab fi ijabihi mathalu alwaqi fi ra'si aljabal yubsiru an-nasa sigharan wa huwa fi a'yuni an-nasi saghiran lam yazal.
Mfano wa mtu ambaye anajiona, mfano wake ni mfano mtu yuko juu ya mlima, anaona watu ni yani ni tudogo, kumbe sasa yeye hata haonekani. Jambo la nne katika nasaha za ulama, ukiona alim amekosea usikae kimya. Ukasema huyu anajua kuliko mimi. Kijua shekhe amekosea, mtafute kwa adabu na heshima, li'annahu ahyanan yakhfa 'ala al-insani al-hukm fayunabbihuhu man huwa dunahu fi al-'ilm fayantabih fayatanabbah, wa hadha min an-nasihati lil-'ulama. Kisikia shekhe amekosea, muone shekhe, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, anza kuwa ni shekhe mkubwa na vitabu na ilmu, lakini akatereza shekhe. Akaja mtu mwenye hana ilmu au mtu mwenye elimu yake ndogo akamnabihi shekhe, akasema ni kweli hapa nilikuwa nikosea. Na jambo la tano katika kuhusia mashekhe, antadullahum ala khair ma yakunu fi da'wati an-nas, umwekeze shekhe mazuri katika da'wa, unamnasihi shekhe katika da'wa. Shekhe Ibn Taymiyyah anatoa mfano, kuna wakati shekhe anapenda sana kuwatolea mawaidha watu, kila fasi penye watu wapo anaanza kutolea mawaidha, kila fasi watu wanachoka mpaka utasema hauna kila sema mawaidha anachokesha. Unamwambia shekhe, hapa mkiwa fasi ya stare mawaidha, alitoa mfano shekhe Ibn Taymiyyah, mkiwa sehemu anatoa mawaidha, sehemu ya michezo mawaidha, kila siku mawaidha mpaka watu wanachoka. Unamwambia shekhe, hapa sio vizuri, punguza. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa mawaidha kwa kuchagua siku kadhaa, kwa sababu ni maneno Mtume, maneno yake tu ni mazuri, anajua roho za watu zitakuwa zinachoka. Pia hata yale mawaidha ya wakati mrefu, wakati unamfuata shekhe bwana, shekhe mawaidha yamechukua wakati mrefu, sio vibaya shekhe kumnasihi shekhe. Hata kwenye madarasa, kwenye masomo, unamwambia shekhe, mimi naona masomo yetu yanaenda kadhaa, unampa nasaha mwalimu, sio vibaya shekhe, wazungu wanafanya hivyo. Hiyo ni katika nasaha ya ulama, nasaha ya mashekhe, unaboresha rai katika nasaha. Shekhe, mimi naona maswali unayajibu kwa urefu sana, ungepunguza kwanza ili yawe maswali mengi. Sawa, na mashekhe na ulama wanastahili nasaha. Shekhe, mimi tunaona kwenye mawazo umesema hivi, lakini tunaona unafanya hivi, ni aje? Ibn Uthaymeen anasema shekhe, kila kitu kifanyacho wewe shekhe ni fatwa. Ama viongozi wa sampuli ya pili ni wale viongozi wa nchi, na wenyewe nasaha zao, kwa dakika zangu zisha kuisha, tupeleke mbio mbio. Nasaha zao ziko sampuli tano. Nasaha ya kwanza kwa viongozi wetu, tukubali uongozi wao. Mtu akiwa kiongozi wa msikiti, mtu akiwa kiongozi wa familia, akiwa kiongozi wa nchi, wa taasisi, tukubali ule uongozi. Hiyo ni katika kunasihiana. Na jambo la pili, tuzagaze mazuri ya viongozi wetu, ama yale mabaya na aibu wanazofanya tuzisistiri. Tatu, tutimize yale viongozi wetu wametuamrisha kwayo. Kiongozi akikuamrisheni, fata. Hiyo ni kiongozi wa familia, hiyo ni wa msikiti, hiyo ni hivyo. Na nne, kustiri aibu zao viongozi wetu, ni wanadamu. Na kustiri aibu zao sio kama kuikalia kimya, unastiri aibu zao lakini una nasiha siri. Tano, tusijitui chini ya paa yao. Ule kiongozi mimi simkubali, nampinga, hapana, usifanye hivyo. Kisha Ibn Uthaymeen akazungumza masala mazuri marefu, dakika zangu zishaniishia, siwezi nikayazungumza, inshallah siku nyingine. Alimuhimu kazungumzia kuhusu vijana wale ambao wanachiripua, wanakimbilia jihadi ambazo hazina shuruti za Kiislamu, hazina shuruti za kisheria, wanafanya kitendo cha makhawarij. Akazungumza shuruti nyingi sana na faida nyingi, mpaka Ibn Uthaymeen akafikia kusema hii hadithi pako dalili ya kuonesha uongozi ni jambo Uislamu umelisititiza. Akasema al-ishara ila anna al-mujtama' al-islami la budda lahu min imam, jamii ya Kiislam inabidi iwe na kiongozi. Wal imama qad takunu amma wa qad takunu khassa, na kiongozi kuna wakati anaweza kuwa ni wa pamoja au wa watu kadhaa. Fa imamu al-masjid imamun fi masjidihi, imamu wa msikiti ni imam. Mpaka baadhi ya ulama walifikia atua kumheshimu imamu wa msikiti, wakasema haijuzu kusali jamaa msikiti ambao pako imamu aliyopangiliwa bila idhini yake, li anna dhalika udwana ala haqqi, ni kumfanyia uadui haki yake.
bali akasema Ibn Uthaymeen, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikia kuamrisha watu wakitoka safarini wakiwa watatu waweke kiongozi wao mmoja, kwa sababu mambo yao yasiwe ya fujo. Na mimi naombaaga watu wenye wako Ulaya, mmetoka nchi fulani, mko kwenye nchi fulani mzungumza Kiswahili, wakili kiongozi wenu shekhi. Atakwambia ah, tunagombana sana, tukachangia pesa tunagombana sana. Ani kwa sababu hamtii kiongozi jamani, mtieni kiongozi. Tuwe na kiongozi mmoja katika hizi nchi za Ulaya. Ikiwa ni kiongozi wa nchi Holandi, mko na kiongozi wenu, Belgique kiongozi wenu, Sweden kiongozi wenu, Ufaransa kiongozi wenu, kiongozi wasema Kiswahili mfano, kiongozi wa kutoka Burundi mfano, anakuwa anasimamisha mambo ya swala, ya Idi, vilio, harusi, mihadhara, kuwakaribisha mashehe. Lakini watu wanakuwa kakundi haka, kakundi haka, kakundi. Ukundi unakuwa wingi shekhi. Ukiwarudisha watu kwenye sunna, ukundi ukundi, watu wanasali la Idi yetu, tunasali, tunafanya ya kwetu, sisi tuna kundi letu. Ah, tu kitu kimoja ndio vizuri. Na hata ikifikia hatua ya kuwa umoja wa Europe, jambo lizuri zaidi. Hivyo ndio Mtume alivyotaka Uislamu uwepo. Mpaka Ibn Uthaymeen akasema kwamba kiongozi wa safari, mkiwa safarini, Mtume anaamrisha achaguliwe kiongozi. Mtume anaamrisha, hadithi sahihi akhrajahu Abu Daud, mkiwa safarini watatu. Sasa tuko ngapi huko? Sawa. Akazungumza masuala mengine marefu mazuri, lakini tumalizie faida yetu ya mwisho. Faida ya mwisho ni kuwa nasihi Waislamu wa kawaida. Waislamu wa kawaida na wenyewe inabidi kuwa nasihi, na nasaha yao kwanza ni kuonyesha mapenzi. Katika nasaha ya watu wa kawaida, kumuonyesha mapenzi, uso unatabasamu, kumsalimia, ndio unampa nasaha, unamsaidia. So mtu anakuja kutoa mawaidha, umekasirika wewe, mwe mko ovu mweye, mwe wakati wa mtu tutawachinja, muoneshe kwanza mtu, mchekee, muoneshe mtu kama unampenda, muoneshe mtu tole salamu, ndio umpe nasaha. Lakini leo tutakuwa tunapeana nasaha za hadharani. Ya mimi nataka hii ni nasaha hadharani, eti ni nasaha. Unamwanika Sheikh, eti ni nasaha. Imam Shafi alikuwa anaimba katika mashairi yake, eti ta'ammadhani bi nushika fi infiradi wa jannibni an-nasihata fi al-jamaa. Unapotaka kuninasihi nipeleke siri, usininasihi hadharani. Fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh ila ard istimaa. Kum nasihi mtu hadharani ni kama kumwaibisha vile, kumfedhehesha. Wa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a. Ukini khalifu ukaamua kuninasihi hadharani, usikasirike, sintakutii. Leo tunarusha ma audio eti tunawanasihi watu, yaani ni nasaha, unampiga radi. Nasaha kwanza inaanza siri kwanza. Jitahidi kwanza siri, kiweza ndio vizuri. Nasaha ya dharani ipo, lakini iko na masharti marefu. Leo unakutana mtu anampiga radu Sheikh hadharani, tena msema jina kwa vibaya Sheikh. Mashekhe wanasuhiwi hivyo Sheikh. Sheikh kwanza unaanza kumfata siri. Hiyo ndio nasaha ya Sheikh. Ikibidi kama imeshindikana siri, una nasihi hadharani bila kumtaja, unataja lile kosa tu basi. Mtume alikuwa anapanda kwenye mimbar anasema ma balu aqwam, kwa nini baadhi ya watu wanasema kadha, hataji jina. Na kwenye mawaidha ndio hivi, unaanza kuja kwa mawaidha, unatoa mawaidha, kwa nini watu fulani wanafanya kadha kadha kadha, usitaji jina. Leo watu wanataja jina, unataja shekhe fulani jina. Na jambo la pili, ikibidi kumtaja jina, mtaje jina kwa adabu na heshima. Na jambo la nne, kama amechupa mipaka, hapo ndio unataka kumpiga radu nzito. Kuna wakati kuna watu wanabidi kuwatumia radu nzito, maneno mazito Sheikh. Kwani kwa sababu watu, kuna watu wanachupa mipaka Sheikh, watu wanakaidika. Mtu anakuwa mkaidi. Inabidi atumie maneno makali ili siku nyingine ajikerebeshe, ashike adabu yake. Kwa hiyo tukufu Islami, hadithi ni adhim na faida zake ni nyingi nyeti. Tuishie hapo. Karibu maswali madogo.